Welcome viewers to Poetry Friday, and our guest today is Bodmas the Poet. I'm your host, Mariam Ali. Bodmas, say hi to the viewers today. Today being World Terrorist Day, Bodmas, how do you use your poetry to educate the society out there? Yeah. For me, I write pieces. For example, I have about 3 pieces about terrorism. Can you perform for us one about terrorism today? Nina pain kwa heart, kuna kitu imeni heart. Nathani ni hii poetry art, atiko silent kwa heart. Instead ya kuaddress issues hii country, zina heart. Nina pain kwa heart, kuona jinsi hii terrorism act, hearts in heart, na kuacha watu hata hawana hatia bila hatima. Wengi wamepoteza maisha yao, wengine wamepoteza mali yao, wengine wamepoteza sehemu za mili yao, na hao wengine wamepoteza imani na amani ya nchi yao. Nina pain kwa heart, kuna jinsi mayouth wanakuwa radicalized. Wako radicalized because walisikiza viongozi wao kwa makini. Wako radicalized because ya umaskini. Wako radicalized because wanadai place ya kuita kazini. Wako radicalized because kuna msee alitharao yao dini. Nina pain kwa heart, kuna kitu imeni heart. Nathani ni hii poetry art, atiko silent kwa heart. Instead ya kuaddress issues hii country, zina heart. Nina pain kwa heart, kuona jinsi mayuto wamenyamaza. Nani atabonga kaa sisi? Nani wanachochona magaidi kaa sisi? Future ya nani wanaharibu kaa sisi? Tumekasirisha God na karibu hatukas sisi. Nina pain kwa heart, kuna kitu imeni heart. Nathani ni hii poetry art, atiko silent kwa heart. Instead ya kuaddress issues hii country, zina heart. Nina pain kwa heart, wasanii sanaa wazidi kutumia ugaidi kukashifu. Waangalifu wanahabari ugaidi msije mkasifu. Nyimbo nzuri zikatungwa jeshi yetu kuisifu. Nami mshairi mashairi nitazidi kukariri kukiri ugaidi ufaidi. Na hii gospel ya peace nitazidi kuipreach, ni make sure imereach the poor and the rich. May we dwell in unity, peace and liberty. Pamoja tuangamize ugaidi. Wow, what an amazing piece, Bodmas the Poet. And to our viewers at home, I hope you learned something from his piece today. And until next time, bye, same place, same time. I was your host, Mariam Ali.